Lakini wiki hii on Saturday, on a trial basis, tutaanza pia sasa tutaifungua ki, sio kirasmi, on a trial basis. Kwa magari, wananchi waweze kuitumia, na ndio tuangalie sehemu ambazo zimebaki za kutengenezwa. Kwa hivyo Wakenya wenzangu, kutoka Saturday ijayo, hii barabara sasa itakuwa wazi kutumiwa na magari na wananchi, na ndio tuweze kuendelea kujenga hii nchi yetu ya Kenya na mji wetu wa Nairobi. Kwa hayo machache na mengi, asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you.